Elimu bora ni muhimu. Hey, kwa kila mmoja. Hey, niambie. Ah, baadaye kidogo basi nakusubiri uje tuje kufanya na mambo yetu. Maana sio niambia unakuja wewe. Sasa tunakuna baby. Eh, basi ukija utaongea tu tutafanya vizuri. Baba, unafanya nini hapa baba? Naongea na mtoto sasa hivi. Baba, matokeo tayari. Yes, ondoka. Master mwanangu. Wewe hapa. Ameshangaa. Basi nishambie hapo hapo. Baba, vipi? Ma kweli jamaa la mtu si mtu. Sifandegi ni mabawa. Ama kweli usharogwa ndugu yangu, unaona matatizo hayo. Yes! Matokeo shatoka. Nimetoboa. Ngoja nikamwalisi. Jelwesta huyu bwana kanachibuku kile kila siku. Baba, nini baba? Tumeshaona. Ushaona? Hapo unafikia ushaona kwa matokeo baba. Nini baba? Baba tushapasa. Sema kapi baba. Kapi shingi baba. Kapi baba. Kapi baba. Mungu baba, tumshukuru baba. Baba vipi baba? Hakupata WhatsApp sasa. Mpata nini? Baba wewe. Kuna ligani baba? Na alikuwa supu. Supu. Alikuwa supu ndio. Baba yako. Shafeli mpumbavu ushasabu huko. Na feli. Yeah.